Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee ili kila mtu amwaminie asipotee bali awe na uzima wa milele. Maana Mungu hakumtuma mwana ulimwenguni ili auhukumu ulimwengu bali ulimwengu uokolewe katika yeye. Hivi leo Yesu Kristo ana zaidi ya wafuasi milioni 1,000,000. Vitabu vinne vya Injili vinasimulia mwanzo hafifu wa imani ya Kikristo. Na wakati ambapo vitabu vingine vya Injili vinasimulia mambo mengine zaidi au hata mambo yale yale lakini kwa njia tofauti kidogo. Hii ni hadithi yake kama ilivyoandikwa katika Injili ya Luka. Mm-hmm.